Uzalishaji wa korosho ghafi Tanzania unakadiriwa kuongezeka mwaka hadi mwaka, na ifikapo mwaka 2030 uzalishaji unakadiriwa kufikia tani 700,000 kwa mwaka. Iwapo kiwango hicho cha uzalishaji kitafikiwa, kunahatarisha ustawi wa soko la korosho ghafi nchini na hivyo kuathiri uchumi wa wakulima wanaotegemea zao hilo na taifa kwa ujumla. Kwa kulitambua hilo, TANECU Limited imeona ipo haja ya kuanzisha ujenzi wa viwanda 20 vya kubangua korosho ili kuipa thamani ya korosho inayozalishwa wilaya ya Tandahimba na Newala. Tayari ujenzi wa kiwanda kimoja katika kijiji cha Mmovo, halmashauri ya wilaya ya Newala, mkoani Mtwara, umekamilika, huku vingine vitajengwa kwa kadri fedha zitakavyokuwa zikipatikana kutoka TANECU na wabia watakaojitokeza kushirikiana na TANECU. Kiwanda cha kubangua korosho kilichojengwa eneo la Mmovo katika halmashauri ya wilaya ya Newala kina uwezo wa kubangua korosho ghafi tani 3600 kwa mwaka. Kwa kuwa ni mwaka wa kwanza kuanza kufanya kazi, inakadiriwa kiwanda hicho kitafanya kazi kwa 60%, hivyo kubangua jumla ya tani 2160 kwa mwaka, ikiwa ni mkopo wa benki ya CRDB na mapato ya ndani ya TANECU Limited. Mohamed Mwinguko ni mtendaji mkuu wa TANECU Limited, anasema hatua hiyo ni muhimu katika kuijenga Tanzania ya viwanda. Mpango tuliokuwa nao labda tukukumbusha ni kwamba hadi ifikapo 2030, yani 2030 tumekamilisha ujenzi wa viwanda vyote 20 katika wilaya zetu mbili za Tandahimba na Newala, na kama ambavyo nimezungumza, tumeanza na kiwanda cha kwanza ndio kimekamilika. Tunaenda kwa ujenzi wa kiwanda kingine wilayani Tandahimba, na baada ya kuwa kimekamilika, na imani kwamba kazi itaendelea kwa kasi kubwa zaidi kulinganisha kazi ya hivi sasa ya ujenzi wa viwanda, kwa sababu hata wanunuzi ambao wameanza kujitokeza wamekuwa ni wengi sana, ambao wanaashiria au wanaendelea kutupa confidence kwamba viwanda ambao tunataka kujenga vitakuja kuleta tija kubwa sana, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni upande wa masoko ambao ilikuwa inaleta sitofahamu kwamba kiwanda kitakamilika, off-takers watapatikana, lakini kwa wale ambao tunajionea wenyewe tumepata ununuzi wa kutosha na tunaendelea kubangua korosho zetu. Na kama ambavyo nimezungumza, labda kurudia tena, hadi ifikapo 2030 nataka kuimarisha viwanda vyote 10 ambavyo vilikuwa naweza kubangua korosho ghafi tani 35,000 hadi tani 70,000 kwa mwaka. Na ukiangalia hivi sasa tunaweza kuzalisha kama tani 124. Kwa tani zitakazosalia chache ndizo ambazo zitakuwa zinaendelea kuuzwa katika na kufanya hivyo, tuna imani kubwa sana kwamba hali ya bei kwa zile korosho ambazo zinakuwa katika minada itakuwa ni bei itakuwa ni hali nzuri zaidi ukilinganisha na hali ya bei ambazo zinapatikana katika minada inayoendelea katika misimu ya hivi karibuni. Korosho ambazo zitabanguliwa kwenye kiwanda zitauzwa 15% soko la ndani na 80% soko la nje, kama nchi za Ulaya, Umoja wa Ulaya, Afrika Kaskazini na Marekani, huku kikiajiri zaidi ya wananchi 200, wengi wao wakiwa ni akina mama. Lakini je, kiwanda hiki kitakuwa na mchango gani katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu? Kwa hivyo niwaombe sana wanaushirika wenzangu, tuendelee kupambana ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kupeleka korosho mzuri zaidi na bora zaidi nje ya nchi, kwani ni uwekezaji ambao unatija kabisa wanaushirika ama kwa jumla ama kwa wakulima kwa jumla. Lakini vile vile nimpongeze sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, ambaye alizindua kiwanda hiki tarehe 1 mwezi wa 10 2024, na nimhakikishie kwamba maono yake, ushauri wake tumeutekeleza kwa vitendo, na nimwahidi viwanda hivi tunaendelea kuvijenga na vitaendelea kuleta faida badala ya hasara kwa wanaushirika. Na naombe sana wakulima wa Tandahimba na Newala waendelee kutunga mkono katika uwekezaji ambao tumeufanya, kwani ni uwekezaji ambao unakuja kuleta tija kwa wao moja kwa moja kama wakulima, kwa kuongeza thamani ya korosho zao wanazozalisha katika mashamba yao. Oktoba mosi mwaka 2024 ni siku iliyoacha alama kubwa vichwani mwa wakazi wa mkoa wa Mtwara. Ni siku ambayo historia iliandikwa kwa mara ya kwanza kiwanda cha kubangua korosho kinachomilikiwa na chama kikuu cha ushirika cha wilaya za Tandahimba na Newala, TANECU Limited, kuzinduliwa rasmi katika kijiji cha Mmovo, wilaya ya Newala. Mudi simama. Tumekubaliana mwaka kesho mwezi kama huu tunazindua kiwanda kingine Tandahimba cha kuprocess tani 3,000
tumekubaliana hapa tunajenga kiwanda cha pili cha kuprocess tani 3,000. Tunapomleta Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzindua na kuweka jiwe la msingi Maranje, tunamleta Mheshimiwa Rais kwa ajili ya Cashew Nut Industrial Park ya Tandaimba, na tunamleta kwa ajili ya hapa. Huenda furaha hiyo ikawa mara mbili kwa wakazi wa kijiji cha Mmovo, halmashauri ya Kitangari, ambapo kiwanda hicho kimejengwa katika ardhi yao. Fursa za ajira kwao zimefunguka, mbali ya kupata soko la uhakika la zao lao la korosho. Kiwanda hicho chenye uwezo wa kubangua tani 3600 hadi sasa kimetoa ajira za moja kwa moja kwa vijana na wanawake 200. Wafanyakazi hao wanashindwa kuzuia furaha zao. Tunashukuru hao watu wa TANECU kwa kutujengea kiwanda hapa maeneo ya Mmovo jirani na Kitangari. Sisi watu wa maeneo mbalimbali, maeneo tofauti, tumenufaika na kiwanda hiki. Kwa sababu manufaiko yetu katika kiwanda hiki, tumepata ajira, tunaishi maisha mazuri, tunasomesha watoto wetu, tuna uhakika wa kula sisi kutwa mara 3, wala hatulali njaa. Kwa hiyo tunasomesha watoto wetu, na watoto wetu sisi wengine wako primary, shule za msingi, wengine wako shule za sekondari, wengine wako vyuo, lakini pesa tunaipata hapa TANECU, kiwanda cha kubangua korosho. Kwa hiyo jambo kama hilo kwa kweli tunashukuru, na tunaomba watu wa TANECU mabosi wetu sisi wametuahidi kwamba wana mpango wa kuongeza viwanda. Kwa hiyo waongeze viwanda Tandaimba na Newala. Hivyo viwanda vitawasaidia wakina mama wenzetu kupata fursa. Kwa sababu hapa ukiangalia asilimia kubwa ni wakina mama, wanawake. Kwa hiyo tunaomba wajenge hicho kiwanda ili na wenzetu waliko huko wapate ajira. Na pia wale ambao wako maeneo ya jirani na sisi, hata kama yuko mbali, mimi binafsi natoka Lengo, lakini nakubali kulipa nauli kuja kufanya kazi hapa TANECU. Ile pesa ninayopata inanisaidia. Kwa hiyo naomba na wenzangu wote watoke huko waliko, waamke, wakina mama tunaweza, hata tukiozeshwa, waje hapa wafanye kazi kama tunavyofanya sisi hapa kiwandani. Tayari uwekezaji huo umeanza kuzaa matunda, ambapo kontena la kwanza la korosho zilizobanguliwa tani 15 zenye thamani ya dola za Kimarekani 111,180 zimesafirishwa katika masoko ya nchini Uturuki. Meneja mkuu wa TANECU Limited, Mohamed Mwinguku, anasema usafirishaji huo unafungua milango kwa kiwanda hicho kuwaondoa wakulima katika mfumo kandamizi wa kuuza korosho hafi. Tuko hapa katika hii bandari ya nchi kavu, ama kwa maana tunaita ICD, ila ni container deposits hapa Dar es Salaam, kwa ajili ya kushuhudia staffing ya container la kwanza la korosho zilizobanguliwa kutoka kwenye kiwanda chetu cha Mmovo kilichopo Newala. Ni kwa mara ya kwanza tunaanza kutengeneza historia sisi kama wanaushirika wa Tandaimba Newala, kuanza kupeleka nje korosho zilizobanguliwa kutoka kwenye kiwanda kinachomilikiwa na TANECU kwa 100%. Na korosho hizi tani 15 zilizobanguliwa zina thamani ya dola 111,180. Na ni biashara ambayo tumeifanya yenye faida na bila kuwa na hasara yoyote. Mjumbe wa bodi ya TANECU Limited anasema ni matumaini yake kuwa wanachama wataendelea kuunga mkono jitihada hizo ili kutengeneza ajira nyingi kwa wananchi na kukuza uchumi wao. Kimsingi lengo letu ni kumuinua mkulima na kuongeza thamani korosho. Na bado wateja wapo na wanahitaji mzigo, kwa hiyo na mwingine yeyote anayejisikia kuja kuhitaji mzigo aje, tutaelewana naye na yeye pia tutampatia mzigo kama hawa jinsi ambavyo wameupata. Na mzigo bado upo na ni mwingi tu, tunaendelea kuubangua katika kiwanda chetu cha kubangua korosho. Kwa jitihada za mwenyekiti na bodi yake kwa kipindi chote ikiongozwa na meneja Mwinguku, tumeendelea kufanya hizo kazi na kuzisimamia, na ahadi yetu ni kuhakikisha tunatengeneza viwanda 20, kwa maana Tandaimba viwanda 10 na Newala viwanda 10 kwa ajili ya kumkomboa mkulima na kuiongezea thamani korosho yetu. Mwenyekiti wa bodi ya TANECU Limited, Karimu Chipola, anasema chama chake kinakusudia kuwakomboa wakulima wa korosho kwa kuhakikisha zao hilo linaongezewa thamani kabla ya kusafirishwa nje ya nchi na hivyo kukuza kipato chao. Nia ni kuambia umma au wanaushirika wa Tandaimba na Newala kwamba yale mabadiliko au ndoto zile tulizokawa nazo za kuongeza thamani mazao yetu yanatimia leo. Mnaona kwa vitendo hapa korosho zilizobanguliwa katika kiwanda kinachomilikiwa na wakulima pale Mmovo Kitangari. Tumezisafirisha kutoka Newala hadi hapa Dar es Salaam, na leo tumeonyesha kwa vitendo tukizitoa kwenye gari kufanyia staffing, kupakia kwenye container
tayari kupeleka hizi tani 15 katika nchi ya Uturuki kwenda kuziuza. Tunafanya haya kwa ajili ya kutekeleza yale maelekezo ya serikali kwamba sasa tunataka kuona ushirika wenye tija, ushirika unaoongeza thamani ya mazao ya wakulima na mwisho wa siku kuwaletea tija. Kwa hiyo wakulima wa Tandahimba na Newala hususan kwenye zao la korosho wakae mkao wa kula. Chama kikuu chao tayari kimeshaanza kufanya kazi ya kuexport mazao ya wakulima na kuipeleka huko kwenye mauzo. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wetu. Kama tulivyotekeleza mradi wetu umekamilika pale wa ujenzi, na sasa tunaongeza kujenga mradi mwingine pale Tandahimba. Nia ni kutaka sasa kutoka hapa tulipo sasa kuendelea kufanya hii kazi ya kupeleka mazao yetu, na tayari tuna mikataba lukuki ya kuuza mazao yetu. Kwa hiyo wakulima wa Tandahimba wachangamkie fursa ya kuandaa mashamba na kuongeza uzalishaji, kwa sababu serikali imeshatimiza wajibu wa kuleta pembejeo na wizara inaendelea kusimamia mifumo mahususi katika kuhakikisha wakulima wanapata tija. Haya mafanikio tuliyoyapata ni combination iliyoko baina ya serikali, Wizara ya Kilimo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, na sisi kama ushirika tunatimiza ndoto zetu kwa leo kwa kufika kwenye eneo hili, na tayari mzigo wa wakulima kuanza kupeleka. Sasa hivi tunaenda kuweka alama kwamba korosho za mkulima moja kwa moja kutoka Tandahimba na Newala zinaenda Uturuki tayari kwenda kuonja testi ya mazao kutoka Tandahimba, na mnajua kwamba korosho bora na zenye testi safi zinatoka eneo la Tandahimba na Newala. Kwa hiyo sasa tunaujulisha umma na wafanya biashara walioko nje kwamba waje TANECU. Tumeshaanza kufanya ubanguaji na ubanguaji wenye tija. Kiwanda chetu kinafanya kazi usiku na mchana. Nia ni kutaka kuwakaribisha na kuwaonyesha kwa vitendo kwamba mafanikio ya ushirika yameanza kuonekana. Karibuni sana TANECU, karibuni sana Newala. Pamoja na jitihada zote hizo za TANECU Limited katika kuijenga Tanzania ya viwanda, pongezi kubwa zimwendee Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa kwenye ushirika na kuweka mazingira na sera nzuri za wawekezaji wa ndani, bila kumsahau Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, mrajisi msaidizi wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya na maafisa ushirika wa Newala na Tandahimba kwa kuhakikisha hili linafanikiwa. Ushirika, pamoja tujenge uchumi.